أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه من تبع الإحسان إلى يوم الدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Na wapenzi watazamaji wa chaneli hii, kwa mara nyingine tena usikose kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata katika masomo yangu, na usikose pia kushare ili mwingine aweze kupata faida ya masomo haya. Na leo tutaangalia kuhusiana na uchawi wa Limbwata, jinsi gani tujinasua uchawi wa Limbwata. Uchawi wa Limbwata hapa tunaangalia uchawi ambao wanandoa wanaekeana. Utapata mwanamke anamuendea kinyume mume wake kwa kumpatia Limbwata. Hapa anaenda kwa wataalamu ama kwa waganga, anapewa ili aweze kuenda kumbadilisha mumewe akili ili aweze kumkalia, ambapo hii ni haramu. Mwanamke mwema siku zote hawi namna hiyo. Na pia mume naye pia anaweza kumwendea kinyume mkewe, anaweza kwenda kwa mganga, anaweza kwenda kwa mtaalamu akamfanyia mazingaombwe ya kila namna, uchawi wa Limbwata akaja akamwekea, na akawa mwanamke yuko chini ya mumewe kwa kila kitu, ambapo pia mwanamke kama yule akimuendea mumewe anakuwa chini, mwanamke anakuwa juu, ambapo hiyo sio sawa. Mwenyezi Mungu anatuambia arjalu qawamuna ala nisai. Sasa leo hii mwanamke anaenda kumtawala mwanamume, ambapo hii ndo ni haliwezekani. Ndo pale anaenda kumfanyia Limbwata mwanamke, anafanyia mumewe, mume anakuwa haeleweki, mume anaacha majukumu ya familia ya upande wao, anaacha wazazi wake wanateseka, lakini anatumikia familia ya mwanamke peke yake, ambapo hiyo sio sawa. Ambapo anatakana awe anatumikia familia zote, upande wa mwanamke na upande wa kwake. Sasa leo hii alhamdulillah nitatoa maelekezo ya kujinasua katika uchawi kama huo, maana ni hatari sana katika jamii. Utapata mume haelewani na ndugu zake, haelewani na jamaa zake kwa sababu ya mwanamke tu. Kumbe mwanamke kamuendea, kamwekea Limbwata. Mwanamke anasema, mume anasikiza mwanamke, liwe ni zuri anamsikiza, liwe ni baya anamsikiza, ambapo hicho ni kitu ambacho si kizuri katika maisha ya mwanadamu. Leo hii nitaelekeza dua hapa, lakini dua hii lazima uambatane na dawa. Ambapo dawa hizo ni dawa nyingi za kutoa sihiri, za kutoa vifungo, lakini katika dawa zako zenye utapata, basi somee rukia. Nafikiri nishaelezea rukia, aya za rukia katika vipindi vya nyuma, na leo hii basi nitaelekeza dua tu ambayo itakunasua wewe ili uweze kuokoka katika mitihani hiyo. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله العظيم الأعظم يذكر كل السهر لتطريق بين الأزواج. Hapa ni uchawi ambao umewekewa na mke wako. Sikiliza vizuri. بسم الله العظيم الأعظم يذكر كل السهر اللي تطريق بين الأزواج. بسم الله العظيم الأعظم
يذكر كل السحر اللي تترك البين الأزواج. بسم الله العظيم الأعظم يذكر كل السحر اللي تترك البين الأزواج. وهي utaisoma mara saba kwa dawa zako, ama pia kama unaweza kukaa kitako ukaisoma mara 111. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ataleta shufaa ya haraka sana imani yako na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na anaweza kukufanyia na kukuepushia katika matatizo kama hayo. Tunaelekea bismillahil azimil azam يذكر كل السحر اللي تتليك الزواج. بسم الله العظيم الأعظم يذكر كل السحر اللي تطيل الزواج. بسم الله العظيم الأعظم يذكر كل السحر اللي تطيل الزواج. بسم الله العظيم الأعظم يذكر كل السحر اللي تطيل الزواج. Dua hii utaisoma mara saba katika dawa zako, hata pia ukizidisha mara 21 mpaka 41 katika dawa zako, walilahi alhamdu, utaona matokeo mazuri, na katika minyororo ambayo utakuwa umefungwa kutokana na uchawi wa Limbwata utaweza kuondokea, walilahi alhamdu. Na ndugu zangu, uchawi wa Limbwata sio mzuri kabisa. Wewe mwanamke ambaye unamwendea mumeo, hilo ni kosa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hilo ni jukumu ambalo utaenda jibu peke yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, uchawi ni kitu kibaya sana sana sana, kwa hiyo jiepushe na mambo ya uchawi chawi, na utakuwa katika maisha mazuri, maana Mwenyezi Mungu anakuambia kila mwenye kufata mambo ya uchawi basi hana fungu, hana fungu kabisa akhera. Hilo lazima lieleweke. Mambo ya uchawi achana nayo, achana nayo kabisa. Wewe yani ufikiri unamwendea mumewa ili awe chini, awache wazazi wake, awache ndugu zake, awache marafiki zake kwa sababu yako wewe? Sio vizuri. Badilika hiyo tabia, kama ulikuwa nayo basi badilika kabisa. Ndio maana leo nimeelekeza dua hii ili mwenye ambaye ameweza kutatizwa katika matatizo hayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii aweze kufunguka. Na ndugu zangu, Ustadhi Wembe kama kawaida, nipo Kenya Mombasani, mtaa wa Likoni, mtaa wa Bilali. Kwa hiyo yote mwenye kuhitaji ushauri wa tiba, basi tunaweza kuwasiliana katika nambari hii. Mwenye yuko nje ya nchi, tunaweza kuwasiliana kwa kwanza na namba ya kujumlisha, alama ya kujumlisha 254 719 28 38 34, 0719 28 38 34. Hiyo tunaweza wasiliana mahali popote, na Mwenyezi Mungu atupatie taufiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.